in the next 5 years, najua rais wetu ametangaza wazi ya kwamba Kenya will be hosting the African Cup of Nations. Najua tukimaliza Bukhungu Stadium, which is almost being completed, tukue na airport kubwa hapa, we are going to qualify to be one of the hosts of African Cup of Nations, kama Kakamega County. That is the development we want as a county government, and as a second governor, mimi nitakuwa mstari wa mbele kushirikiana na serikali kuu.